Jambo mwanafunzi. Leo tunaenda kusoma kuhusu ngeli. Ngeli ni mpangilio wa maneno katika makundi mbalimbali kwa mujibu wa sarufi. Na ninataka tutazame aina mbalimbali za ngeli, lakini kabla hatujatazama aina mbalimbali za ngeli, hebu kwanza na tujue hizi ngeli tunazipata vipi? Ili kuweza kujua ngeli ama maana ya ngeli, na lazima tutazame neno linaloitwa viambishi ngeli. Tukasema kwamba viambishi ngeli ni viambishi vilivyo au vinavyopatikana mwanzoni mwa kitenzi. Kwa mfano, mwanafunzi aliingia darasani ni wangu. Kwa wingi, wanafunzi walioingia madarasani ni wetu. Hebu tutazame kiambishi ngeli hapa hivi. Tulisema kwamba kiambishi ngeli ni kiambishi kilicho mwanzoni mwa kitenzi. Na nikisema kwamba kitenzi ni ingia, kwa hivyo a ni kiambishi ngeli. Aliyeingia, ingia ni kitenzi, a ni kiambishi ngeli. Walioingia, wa ni kiambishi ngeli. Kwa hivyo utachukua hapa, utachukua a na wa. Kwa hivyo itakuwa a na wa, na hivi ndivyo utakavyoviita kama viambishi ngeli. Kwa hivyo tutasema kwamba kiambishi ngeli ndicho hutupa ngeli ya nomino. Kwa hivyo mwanafunzi ni nomino. Kwa hivyo tukitaka kujua ngeli ya nomino hii mwanafunzi, tutatazama viambishi ngeli. Ndivyo ndivyo hivi a na wa. Tazame aina nyingine za ngeli. Tazame sasa aina za ngeli. Kwa mfano, tunasema kwamba ngeli ya awa hii ni ngeli ya viumbe. Hii ni ngeli ya viumbe. Na nikasema kwamba viumbe ni binadamu, wanyama, ndege, wadudu na samaki. Hebu natazame binadamu, nimeshazungumzia wanafunzi. Kwa hivyo utasema nyingine ni kama seremala, masunara, mtoto, watoto, mkunga, wakunga. Katika wanyama tuna kwa mfano nyani, manyani, ng'ombe. Tuende ndege. Ndege ni kama ndege, mnana, minana. Samaki, mkunga hapa, mikunga. Ipo tofauti kati ya mkunga na hapa mkunga wakunga na mkunga mikunga. Mkunga katika wingi wakunga ni yule anayewasaidia kina mama kujifungua, anayewazalisha kina mama. Lakini tukisema hapa mkunga mikunga, mikunga ni aina ya samaki. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya mkunga wakunga na mkunga mikunga. Hebu natazame ngeli ya lia. Nikasema kwamba ngeli ya lia ni kwamba nyingi za maneno yanayopatikana katika ngeli ya lia ni maneno ambayo katika wingi hupachikwa ma. Kwa mfano, godoro, magodoro. Daftari, madaftari. Shimo, mashimo.
yai, mayai, dirisha, madirisha, kaburi, makaburi. Vile vile katika angeli hii ya alii ya, baadhi ya mengi ya maneno haya ambayo nimekusomea katika angeli ya alii ya ni yale maneno ambayo yako katika hali ya kawaida. Lakini vile vile katika angeli hii, kuna yale maneno ambayo vile vile yako katika udogo. Na maneno yako katika udogo, kwa mfano, mtoto ukubwa ni toto. Na udogo ni kitoto. Kwa hivyo unapata kwamba maneno ambayo yako katika ukubwa vile vile huweko katika ngeli ya alii ya. Kwa mfano, toto lile lianguka likapasuka kijichwa. Matoto yale yalianguka yakapasuka majichwa. Kwamba neno hilo toto, jijicho, sichana, jitabu, yote tunaweka katika ngeli ya alii ya. Hebu na tutazame ngeli nyingine ambayo ni ngeli ya. Nikasema kwamba ngeli ya ni kwamba hii ni ngeli inayochukua ma katika umoja na wingi kwa upatanisho wa kisarufi. Kwa mfano, lakini kabla sijawapa mifano, tumesema kwamba ni maneno ambayo yanachukua ma katika umoja na ma katika wingi kwa upatanisho wa kisarufi. Lakini unastahili kuchukua tahadhari kwamba si yote yanayopatikana katika yanayochukua ma katika umoja na ma katika wingi ambayo yanawekwa katika ngeli ya. Ukumbuke kwamba mengi ya maneno haya ambayo yanachukua ma katika umoja na ma katika wingi ni ya vitu vile ambavyo hatuwezi kuvihesabu wala kuvitenganisha. Kwa sababu najua kwamba utaniuliza baada ya kipindi hiki, niulize mwalimu, maktaba. Neno maktaba litawekwa katika ngeli ya alii ya, maktaba ile litajengwa ama maktaba yale yatajengwa? Hapana mwanafunzi. Neno maktaba linapatikana katika ngeli ya izi kwa sababu maktaba zinaweza kuhesabika na zinaweza kuwa katika umoja na katika wingi. Kwa hivyo nitakupa mifano ya maneno ambayo yanapatikana katika ngeli ya. Kwa mfano, maji, mafuta, marashi, mazingira, manukato na mali. Baadhi, na najua kwamba kuna mifano mingi sana. Kuna baadhi ya kamusi ambazo vile vile zimeandika kwamba neno mali linasema kuwa katika ngeli ya izi. Lakini mkumbuke kwamba hata katika Kiingereza kwamba mtu akiwa na mali tunasema ana mali mengi, kwa sababu mali hayawezi kuhesabika. Nadhani kwamba tumetoa maneno hayo kwa kutokana na Kiingereza. Lakini nimesema, kwa mfano, tutunge sentensi: maji yaliyomwagika hayazoleki. Katika wingi vile vile itakuwa maji yaliyomwagika hayazoleki. Kwa hivyo mbali na kule kwamba kusema kwamba maneno hayo yanapatikana yanachukua kiambishi ma katika umoja na katika wingi, utagundua kwamba nyingi za sentensi, karibu zote za nomina ambazo ziko katika ngeli ya yaani, kwamba hazibadiki katika umoja na wingi, zabakia jinsi zilivyo. Tutazame ngeli nyingine ambayo ni ngeli ya uzi. Nikasema kwamba ngeli hii vile vile tukasema kwamba kuchukua u katika umoja na zi katika wingi kwa mujibu wa sarufi. Tuende ngeli nyingine ambayo ni ui. Ui tukasema kwamba ni ngeli ambayo inaanzia m katika umoja na mi katika wingi. Kwa mfano, mti, miti, mkono, mikono, mguu, miguu. Kwa hivyo utasema mguu ulio umia utatibiwa. Na kwa wingi, miguu iliyo umia itatibiwa. Ngeli nyingine ni ngeli ya pakumu. Tunasema kwamba hii ni ngeli ya mahali. Ni ngeli ya mahali. Kutumika sawa na kiambishi ni. Kwa mfano, iwapo ni shule. Shule ni katika ngeli ya izi. Lakini tukipachika ni liwe shuleni, basi ngeli itabadilika. Kwa hivyo tusema
shuleni pale pana wanafunzi, shuleni kule kuna wanafunzi. Na mahali ambapo si wazi, kwa mfano shimoni, tumboni, nasema tumboni mule mna minyoo. Hebu na tutazame ngeli nyingine, ngeli ya kuku. Ngeli ya kuku. Hii ni ngeli ambayo wengi huita kwamba ni nomino, wengine vile vile huita kwamba ni ngeli ya vitenzi jina. Kwa hivyo unasema mfano, kwa hivyo ni tunasema kwamba ni kitenzi jina, ni kitenzi jina. Wengine vile vile huita kwamba ni nomino. Kwa hivyo utasema kwa mfano, kuimba kwa mtoto kunafurahisha, kuimba kwa watoto kunafurahisha. Ngeli nyingine kwa kawaida mwanafunzi ni ngeli ya easy. Ngeli ya easy ni ya vitu vinavyoweza kuhesabika na kutenganishwa. Kwa mfano, saa, simu, tai, nguo, kalamu, pesa, pua, shingo. Nasema shingo ya upanga. Msichana yule kwa kweli ana shingo ya upanga. Kwa hivyo tuseme, tutazame hapa neno kama pua, na tuseme kwamba pua ni sawa na ndizi. Ndizi. Nasema kwamba ni sawa kwa sababu maneno haya hayabadiliki. Na nikasema kwamba ngeli, maneno ambayo yanapatikana katika ngeli hii ni ya vitu ambavyo vinaweza kuhesabika na kutenganishwa. Kwa hivyo unasema, ukienda nyumbani uniletee ndizi, mkienda nyumbani mtuletee ndizi. Kwa hivyo pua ya kitara. Kwa hivyo pua ni pua, ndizi ni ndizi. Kwa hivyo nadhani kwamba mmenufaika vya kutosha, na wakati tutakapokutana, wakati mwingine tutakapokutana, tutayasoma mengi kuhusu vivumishi na maanisha aina za maneno kwenye kipindi kijacho. Asanteni sana wanafunzi. Asante sana.